Ndini hadula wa Muhammad Bawata. Ewa sauzangu wa ni hanadula. Nivyoya kunonderani ewa katiwe elmina. Baba alikuwa chifu yo kuno kweho. Ewa kati ayo rigo mambo yote alikuwa disa. Vilikuwa na raha paka vya kwa gia kwamba vya kufa. Lakini mambo yote ya pituka ewa katiwe nkondoze karaji ni mpokomu. Baba alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha evi haavyo visia. Lakini ewa antu wamba kahehea ni karaji. Siku moja katoregofu modi ya mungo kafwa. Yeo ni ya mwani wa sumuye estori yangu. Thank you.
Ay, Bianchek, si como la cuyo ban. Nena Bianchek. Dale, il cuan. La fera de cuquilla fue solo que game game. Cuando cuyo cuvola, oye, geniquí. Ah, il cuana. Il cuana camas en la de herbay. Si se sabe que la fusa. No conoces un tuyo, Jonch. No sé si ya cuana con la cuyo. Ebie familia hu, huvia ya wawili basi, ami na dade hirbae. Baba akifwa, enduguwe, baba umari kafeda kumdala mama. Mama akijiza, kafukuzwa ebie balabala. Ilikuwa haka kinyadu, lakini ibidi husame, mama kajaka henda mjuazi. Lombolo dikivuhendeza amina dadehir bae. Kuyawe sukuli. Amini ya waklas kia hahu. Dadehir bae kaya waklas kia nane. Ili hutawe mapeni ya kumwada na mama. Dua hutawa vibaru wa gawihani. Wakati mwengine naki ya pakahola. Eke kupata haka hukae hanyumbani. Ah, ni sawa. Kesho ya bidii nipikie watu ili waende wakabaini. Kama, wenda. Tuna nafuta kukumia kusuna mevi.
Kaenda. Manyo no me fiva no kanda malevo. Si humtabie muyu me amuha ya. Ama kende la ukavo no kanda chetuzamu. Kaukumia nbunzi. Kautetizana na ngega sasa. Umanya Abdullah ndugu wangu kia mbenga bakia. Kwa niki kabunu kautetizana na ngega. Acha nema na yuko tutufuwa ubana. Hata jirawewe bintu wafi. Niga! Mwambia njie! Ninyamaza mdondoka? Ninyahi? Nyahi? Umwage tena alikuma kakude nyuma. Ati nyahi? Mbona muwagani ya wadondo? Shubule kindera waeleweke awe. Ni sawa, lakini you should stop this madness. Kumanya wadondo wakwehani watali na wakunua nuu utumie. Ati watali. Hanguli kuna ndirani vya wazungu. Yeto kublaba afya ya daktari. Lakini, hawa wadondo wakusaidiani hii haa mazingira. Na wakusaidiani hii ecosystem. Kwa hivyo yote ya nisaidia na ngega. Yeto kublaba afya vya wazungu ambavyo ni upuzi. In fact, toka hapa. Sitaki kuona hapa. Atanana. Ukija tena na nyama zako hapa nitakushtaki. Toka. Atanana mwataki. Hawa watu huku kwa Husizi wana. Kui wana twiga moja albino. Na iyo ni moja tu hapa Kenya. Ambaye kwa huku kwe. Wa Muyaga. Ambaye huyo kunde kuja watalii. Wewe utakumuyoana. Hata nana edua, hata kakiasa. Baba, utaleta lovu. Sawa, nitakuletea. Kwa hili baiwehu, havikuwa na dina idionji,
lakini hangu hirbae amaha emefiha maro emambo ya pituka kila siku mude nyumbani ni machara mahoho mefini kunitawia visababu ili tu hirbae ania vimuno nyumbani lakini ujure wa dade kanijama hata ahendeji sanu kahano kademani mbinu zote za kuniavya lakini chasambi ni manya kajana fwa moyo. Awe kwa unanchoni mwana mke mzima kazako kutisatisavo tu na kudia tu wayo kinduka zingine akuhenda checho kwa ijezani hebu nuko yawe. Nuka kisa nukwambia wewe haraka. Sa mge kubi. Nuka haraka nukwambia. Sinu kwambia nuka, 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 nuka. Yaba. Kwenje. Kwenje. Basikili ni mboke yako, ni manyanga mahubu. Siyo ni fangu siyata kama ni manja kunwa. Haya nabiyo kwa kufuha sana. Yacha tu yani. E nisuwa likuwa bubude hata kwa tabani kugana. Wanyeni wa baani wa shakwa kwa mkaza karayu. Soma kwa wakia magema, mwazungushe. Sawa. Lakini kumanya unumuzi ya hawa. Kisomi nikunda klinik. Oh. Dano, ilikuwa vila gia. Nisawa na bula na karayu ya vila mbolo. Sawa. Kuenda, nimefika kuhuma. Si ni mdama kila kisaga kude nyumbani. Tede safajavyo. Njavipi, mani safika kutatizo kama na kazi. Nimefika nifukuza. Mbaka ajia kuna chena taimu mea ni hae.
Habari unokaenda lakini. Mbona kanitatizani? Kwenda hamaliza kuja nyumbani manoa. Kayo Hadula. Sijam. Hadula. Sí, amas usted.
majani tu. Iwa ni kwamba huu mwezi huu kuna mambo mengi takuwa kwetu. Lakini napata pesa na nakupa. Siwezi kupata sambi. Ni kwamba nikipata nakupa. Lakini mbona niona una wasiwasi vile? Kuna dinaga? Afishida. Zoto. Kuse. Ilikuwa ni fedoki ambao moke soliko. Alafu naangala mchikani. Ni sawa. Kwani viazi kwa ni kesho? Mimi kesho ni hapa. Hani nitoniko uchana? Sawa. Zangu hapa. Pomboe, sini kwa bana kulipa. Ati pomboe, ne pesa zangu, sio yun. Lakini, sini kwa bana pomfando. Mami, hakuna cha mami wala nini hapa. Mbona ayokuwate vino? Si upula nesu mungu mana kulipa mwono? Kega, mwono. Nikuulipa sami pesa zangu kie. Nyama. Lakini,
kweli hubula kwa mbona nipamuhona. Lakini sasa pesa neze ndugu wangu. Na chesoka kujani. Aya shida. Lakini sasa kundata nyumbani. Mwenyezi hani kitoni. Kaho. Kama katika mwona kwa nyumbani. Jia kwa shida. Zalo dua. Kumaya ndugu wangu ni mturafu sana. Na kakujani. Aya dino ya. Hata kichochangu na zeka kichowani. Hablo mbolo. Na habla na mwenye anelewa. Huu. Kaelewa kikichonsi yuko. Ona niulizo. Mbona wasa nina mwenye yuno. Kuna yusufa mwana. Tulia. Kwenye kega ya. Mama. Kafwa. Sokuwa gani. Na kwenda ni zao kabla sauti kuiwa. Ele pangus. Hachaji na taro na kasa kuwa. Nani kwa nasi? Mwaga wa kitu wa nyoshe. Wajo yuma. Siku zote na muhaya mefija mdondo. Lakini yeo kapituka kahenda ibilisi. Siji wakati mwingine avuta bangi ama asumbu yanakaga. Yani kaniona nini mgonjwa. Lakini kafedani nije nimege maji. Siku feda kwenda nikamunene kwa dade. Mana ni manya. Apara suwe, naoneka na mimi mzuka. Ibidi nihende kazi javyavyo, paka nikipata na nahirba yuehu.
Alino yote jamani. Mbona barono atabia suka? Mimi nikakuona ni kusikiani. Wewe kwani ni kwenda nyumbani? Animanya yo habari. Animanya. Ta.
Kuzia ule mwanamke anaona dula. Eh kaenda ni hiyo ofu na nyoka hiyo kwa. Ya. Ewa kwa bwana pikipiki na akaumia sana. Wewe ni gapo? Ni mke wangu. Okay. Sasa ewa na mimba. Na hii mimba ibidi kwa mbali ya fiti. Na sababu iwa kwa mbaka ya wamazu mingi sana. Sasa lakini kwa mtu anakuwa kabisa. Lakini kuna tina. Tina gachana daktari au kiatoa tu sawa chuchu. Sidina huu hivyo. Lakini inabidi kwamba alikuwa Mombasa ambapo kwa sababu ya kwamba hospitali hiyo haiwezea matibabu. Kwa hivyo niko Mombasa mna Nairobi ndio akaenda juu kwa kisha. Sababu hiyo akafutika ndio operation alafu wanamanya kwamba wanachati. Kwa hivyo doktor. Sasa si mwendo kwa mwa. Gaya. Sio mkazi. Sasa kaza kwa msuchi. Wewe. Sio hapo. Mwenjani. Ndio na msuchi hayo. Wewe. Sio. Sasa siku ni ona malizani. Na kisa naja kunde kamege maji. Siku ni hemso gako wame. Yeni awe, emaso gangu ni ya kwando kamege maji, emhumune kwando kamege maji. Awe mefisa sani no kuso kulpa kichwani. Na kutende kazuzu kani, uwe nkoma, mikusike. Nibige! Mef, Brenda! Mefi! Mef! Mefi! Brenda! Brenda! Yamani! Didn't you say it? Mefi! Brenda! Hey! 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 Hey!
chikaza, chikaza. Chikaza mtoto, chikaza. Chikaza, chikaza, chikaza. Chikaza, chikaza, chikaza. Saja ukuona. Yani kila siku ami na kani kama una mbaya MFO kachindiwe mzuka. Yani umpaja sana we. Si haja saja kusikia, si haja kusikia. Hevi saga vyako uyawe mno nyumbani. Simama, simama hevi saga vyako uyawe. Yani maisha yangu yote sijamamata kwamba vya kuja si kuja ino. Yani nionaja kwamba e dunia isumama. Dade hirbae yudewa kila siku ambaye anihehea, ambaye kanijama, kapituka tu mara moja kaenda mudondo. Nimpitukia munyawa, kahaja kunisikia kabisa. Mifinae, kaongeza nkijinga ya mabilibili ya moho. Nimwaza ewantu, kama muntu yudionji anione ate, anistiri. Lakini nikumbuka kwamba abo mujini kila muntu amuhio gahiru baywehu dubie mkaziwe. Esiku au ni wawana mpaka nijio na kitere. Jali unapata mwingine. Na kuna mchujo wako ambaye anapatikana karibu. Hebu mimi ngalese. Ni ude mora ni mwingine mteke mteke mwiamie yavi. Ah, kazaka wabate. Okay. Ni wakati. Nani mweleza hii halio, lakini cha kutarayabisha katarama. Ni mume wa lakini. Katarama? Ndiyo sasa inaji na kitarama. Kuzo jali.
kundugucho ambu mtucho kwa karibu. Gari tahari bae lakini siju kwa mba afonya na ni ayo yotu. Ni mpai ina mba yako. Daktari kutoka hospitali ya Kithere hapa. Ndugu yako Adula. Halo? Halo? Kambachi. Kakuna hii simu. Simu kwambie kwa mkapoteza muda wako bure. Kuzojali. Ya sande nkayowe mjozi mwingine kule unajipatia ufunguzi. Ebade pakifika, nionatu nifwe. E wakati udenikini na kwamba nilaanigwa. Ni kweli, mana havibade na akana raha. Hata udenikimuamini siku zino zote kanidarama. Hata kakujali kwamba na achukua ni mwana yuako. Sasa kama ayo kanihende ajavyo. Sina hapa tawazuka kushinda chae. Acha tu story yangu isiena pano. Doctor!
Kumar. Kumar. Mambo gani sasa? Sasa kuna mbali kichafuka tangu jana ukite kuja venusa ngega. Najokia kazini, ndeza masoga nada ya kuvua masoga yote machafreza, masoga yote machafreza. Tangu mwaka biki aje na kuja kuvua. Nikaga sasa. Sawa, lakini kumakaa mnakaa kazini na kena masoga machafu. Sawa dua, lakini jitahidi angalau iba kama ni galamu ya fuwe. Sawa dua, haona neiba. Kujani na handi kama mwena kikazi ya kujabu saidi
Guess what? Kublante Rebecca baka kuja. Balesa kega dua. Okay. Niwani kidawana mwanzangu kushauriana kuonelea kwamba kufike Nairobi kuendaka kuende matibabu mpaka upone. Ah, daktari. Asante sana. Sine neji yani. Hata kutojali. Asante sana. Alafu nyumba yako yuni yobo richo ino, unakaa weke. Kwani mkozi wako akupia eh? Dano dua supaga kwaza. Ni sawa. Ni wana mkazi wangu. Lakini kaya agwa na mwanangu jomeka tena. Na hiyo issue ni ika polisi lakini mpaka sambisi zamanya kwamba kaya agwa naka. Tano wako kukupisa vila nafiki mkwewe. Uzo jali. Sasa na kuyanga hiru muweo ya kwamba unaya ili we heke tu ili unaamka na mudi za kwenda Nairobi. Baada ya siku nyingi za kuteseka, niamini kwamba muyungu kagona. Kweli, wahamari hawakuchowea wakinena. Baada ya dhiki ni faraja. Thank you.
Thank you.
Yani wakati mwingine e maisha hayako fea. Nipata bade hakuka. Sijaweka chema hako jureni. Mitihani idawa tayari. Kuno balesa kaniuma ekiguyu. Dadehir bainai kaniguya ekicho kapijani. Sapa pasika ani. Joya kukuno, kwenye mazengeni yako. Urie macho. Urie macho kiso ujiega mainino. Ulenge fano fano, fano niko fano. First time we. Action! Cut, cut. I'm going to go to the house.
Manica. Sawa.